lakini kwa damu ya Yesu Kristo, kwa kifo cha Yesu Kristo, tukakombolewa. Na sasa hatuko katika ufalme wa shetani. Sasa tuko katika ufalme wa Mungu. Tuko katika ufalme wa Kristo. Hata wakati mambo inaonekana haiendi vizuri, tusikie sauti yako ile inavyokuambia. Kwa sababu kuna sauti nyingine ya ibilisi itakuja. Lakini tukiitambua na tuipinge, tutapata kile ambacho kimetoka kwao. Macho ya Mungu inaendelea kukuangalia. Na ndio sababu amekuwa kinena na wewe uweze kumrudia. Na hiyo hatua ambayo unafanya siku ya leo inapendeza Mungu, kwa sababu ndio jambo lile Mungu amekuwa akingojea ulifanye. Kwa hiyo nataka tuombe na wewe na kwenda uge dada hapa. Bwana Yesu, nakurudia, naja kwako, unisamehe dhambi zangu na unifanye mtoto wako, uniinue, unibadilishe. Nataka kusema asanteni sana mchungaji na wale ambao ni members wa this region na wengine hawakuingia sababu ya matatizo hapa na pale na makazi, lakini nataka kusema Mungu akaendelea kuwabariki. Tukiajeria sasa zino yao mode. Goma who is the accuser of brethren? Daka ekogia no dworo no mwego kagotoa kiusera te mbere yangu. Na ndio ware twari ya Yesu. Ni dine wakwa. Legwa na tabe mwaga we mwaga. Kiamba Guiña tene Mokera, mokera isio Gadasia kwa kumani nile wakwa Lekwa nete bemwega, bemwega Keso kiabara Lewa moje narosio Guiña tene Kwea wode jesu adiaga Eka gavega In the presence of the Lord, there are miracles and wonders. Praise the name of the Lord. And that's why we should walk in the presence of the Lord. Na maudu maria mage tuma presence ya gaye here mitore la ine vitore. We should do away with those things. Mwadhani ya gosomu. Because there are some things in life that makes the presence of God to go away from us. Metano kwe maudu magere getoe kaka nye nawe. Na kega ya gankoro, dage koro hamwe na idwe niyo doa maudu mariko. Yani dage hota utwara na na idwe niyo doa maudu masio. Mwambo hati ni magai. Tugega mwambo hati. Let us have salvation, maturity. Let us compromise.